kazi ya tafsiri ya Qur'ani. Nikasema sasa nianze kazi ya mkweli mwaminifu. Ikawa bahati mbaya nikaugua. Na ikachukua muda kidogo yale maradhi. Mpaka sasa bado si hali yangu haijarudi kwa sawa. Kwa hiyo na muomba Mwenyezi Mungu apinjalie uhai na kunipa afya njema, ndio nataka kuifanya hizi kazi mbili za kukusanya hii mkweli asili ya uongofu vyote, kufanya sehemu zilizokuwa ndogo na kukirekebisha kitabu cha mkweli mwaminifu insha Allah biiznillah. Lazima kuwezesha insha Allah. Amin insha Allah. Asante. Jana wetu na Sheikh Saidi. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Alhamdulillah tumemaliza na mtakwana. Naam. Nashukuru sana kwa kukutana na tuka mkauliza maswali yenu, na ili na vile vile wasomaji wangu wapate kuniona na kunisikia ile sauti yangu itakuwa bora vile vile, na nawatakia kila kheri wale waliosoma vitabu vyangu wanufaike, na sote inshallah tuwe katika minal faizin. Ni Said Musa bin Muhammad bin Musa al-Kindi. Pepo hutoipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia. Wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia. Wapumbaza